ambayo tumekuwa nayo. Kwa hivyo kabla ya kuuliza maswali, maana mtumishi ametanguliza somo linalohusu manabii wa uongo, na Mungu amesema hivi, hebu soma Yohana wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza, soma hiyo kwanza ndio tuweke mazingira. Unasema inakaa mada ya leo inahusu manabii ambao ni matapeli. Twende wapenzi, wapenzi, msiamini kila roho. Biblia inasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Ati bali zijaribuni hizo roho. Ati bali zijaribuni hizo roho. Kwamba zimetokana na Mungu. Kwa nini tujaribu kama ni za Mungu? Maliza. Kwa sababu manabii wa uongo wengi. Ati kwa sababu manabii wa uongo wengi. Ati kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Tulia. Kwa hivyo lazima tujaribu. Biblia inasema manabii wa uongo wametokea wapi? Duniani. Nisaidie Mathayo 24:24 tujenge mada. Sikiliza wapendwa, utakuwa ni mtu mjinga ukiamini watu kwa haraka. Inasema Biblia inasema tujaribu. Leo tunaanza. Twende. Kwa maana watatokea makristo uongo. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Yesu akasema watatokea manabii wa uongo na watatoa ishara kubwa na maajabu. Ati na watatoa ishara kubwa na maajabu. Ati na watatoa ishara kubwa na maajabu. Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteule. Tulia. Kwa hiyo Biblia ishatuonya ya kwamba watatokea. Kwa hivyo kama watatokea, lazima tuweze kuwapima. Tunawapima kupitia maandiko matakatifu. Tunapima maneno yao, tunapima ujumbe wao, tunapima yale wanayozungumza. Hatupimi watu kwa sababu wanafanya miujiza. Tunapima maneno yao, tunapima na Biblia, maana Biblia ndiyo msingi wa imani. Sasa huyo ni nabii wa uongo, na kuna nabii anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wote ni manabii. Na kuna Ezekiel pia ni nabii. Na hata sasa hapa Kendubei pengine kuna nabii, sawa? Ndio. Kwanza ukisikia leo kuna nabii, huyo si nabii. Maana manabii waliisha wakati wa Yohana Mbatizaji. Mwalimu, naam, twende Waebrania moja moja tujenge haja. Unasema soma hiyo Waebrania moja moja. Eh. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Eh. Katika manabii. Kumbe Mungu alikuwa anazungumza zamani kupitia manabii. Alafu leo unasikia kuna manabii. Twende. Kwa sehemu nyingi. Eh. Na kwa njia nyingi. Malisha. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwisho wa siku hizi Mungu amesema na sisi kupitia nabii. Hali amesema na sisi kupitia mwana. Na manabii wanafanya nini leo? Unasikia mtu anatoka Kendubei anaenda Nairobi. Ati nabii wetu wako pale, huwa anatuambia vile Mungu amesema. Huo ni tapeli. Anafaa kuwa kamiti maximum peace. Rudia hiyo andiko. Inasema. Rudia. Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu katika manabii. Ati Mungu alikuwa anazungumza zamani akitumia manabii. Mungu wa siku hizi leo amesema na sisi kupitia mwana. Amesema na sisi kupitia mwana. Kumbe leo tukitaka chochote kwa Mungu tupitie nani? Mwana. Na leo bado kuna manabii. Manabii wametokea kila mahali, na kila mmoja yako na kanisa. Wanasema wao ndio wanaongeanga na Mungu, alafu Mungu anawaambia, alafu wao wanatuletea. Ndio wamejaa duniani. Hawajui kwamba Yesu tayari anazungumza na Baba kwa niaba yetu. Mwalimu, ndio tayari sana. Soma Waebrania tujenge mada. Tuingie upande wa Uarabuni kidogo. Naanza na Muhammad. Huyo alikuwa anagusa mambo ya uhuri. Twende. Inasema. Unasoma wapi? Waebrania. Waebrania 4:16. Ati leo Mungu anazungumza na sisi kupitia Yesu. Maana Yesu ndiye kipatanisho. Yeye ndiye anaunganisha mwanadamu na Mungu. Leo hakuna mambo ya manabii. Ukisikia kanisa lako liko na nabii, anza kujichunguza. Ni nini anafanya? Kazi gani? Anaongeaka na Mungu anawaambia? Hapana. Kwanza mwalimu wangu. Naam. Soma hiyo ndio tuwaonyeshe ingine. Twende. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Mtu yeyote akitaka chochote kwa Mungu leo, tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Twende. Ili tupate rehema. Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa nini? Tumepewa kwanza 2:5. Tuingie kwenye mada. Unasema. Sikiliza. Mada ya kwanza 2:5. Leo Mungu anazungumza na sisi kupitia mwana, sio nabii. Twende. Unasema. Ehe. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Nani? Mwanadamu. Kristo Yesu. Kumbe yule anayetupatanisha na Mungu ni nani? Yesu Kristo. Lakini leo bado kuna manabii wanadai kuongea na Mungu, alafu Mungu anawaambia, alafu analetea washiriki makanisani. Hiyo unaona leo ukiingia makanisa unashangaa. Watu wanaongeleshwa na manabii. Nitakutabiria.
Mungu ameniambia niweze kukutabiria, nikuonyeshe, ninakuambia mpendwa, nitakutabiria amani. Nini? Unaambia watu nini? Hala, mimi peke yangu ndio naonanga TV. Pia mimi naonaga. Pia muonangi TV. Muonangi manabii bila wanasema. Unaonaga? Mungu amenituma jioni ya leo, ninakutabiria. Mungu ameniambia nikuonyeshe Yakobo maisha nini. Mungu alimwambia wapi? Yohana 10 wapi? Yeremia 14:14. Jenga mada. Unasema. Twende. 14:14 Yeremia. Yaani tunakwambia hapo matapeli. Twende hiyo. Unasema. Sema. Katika 14:14. Leo Yesu ndiye anaongelesha Baba, tunasikia kutoka kwa Yesu, sio manabii. Twende. Baba Bwana akaniambia. Bwana akamwambia Yeremia. Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Sema. Mimi sikuwatuma. Ati? Mimi sikuwatuma. Ati? Mimi sikuwatuma. Wala. Wala sikuwaamuru. Wana. Wala sikusema nao. Soma. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo. Wanawapatia watu maono ya unabii wa maono ya uongo. Na uongo. Na mauaguze. Na neno la ubatili. Na adamu yao. Hiyo kesi imefungwa. Biblia ikasema tuwajaribu hawa wanaojiita manabii. Tuanze sasa. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 14:32. Leo tutajuaje huyu nabii, maana ameinuka anasema ni nabii. Tutajuaje? Biblia inasemaje? Kwanza Biblia inasemaje? Sikiliza, sikiliza hoja zetu wewe bwana. Unajua hata Papa John ndiye alikuwa ni nabii. Mwenye alianzisha hii dini inaitwa Legio Maria. Si alikuwa nabii? Ndio. Na ukienda huko Kikuyuland kwenu huko Nyeri, sawa? Ndio. Kuna prophet Kenyanjui, sio? Naam. Zilianzisha Mokorino. Si hao ni manabii? Hao ni manabii. Uhuru si ni nabii? Ni nabii. Ezekiel si ni nabii? Nabii. Hata sasa hivi kuna manabii hapa. Sasa tunaanza mada. 14:32 Wakorintho wa kwanza. Na roho za manabii. Ati? Na roho za manabii. Huwatii manabii. Kama ni wa kweli wanafaa kutii wale waliotangulia. Wale waliotangulia. Kwa hiyo wale walitangulia kama kina Musa, kama atatokea leo waongee lugha moja, wakipitana ujue ndio nabii wa uongo. Ya kwanza tunaanza na Musa. Nataka kupima Muhammad. Musa unasemaje? Walawi 17 mstari wake ni wa 7. Musa unasemaje? Soma hiyo 17. Sikilizeni Musa, sikiliza Musa. Biblia inasema roho za manabii huwatii manabii. Tunaanza na Musa. Ulisema nini? Twende. Walawi 17. 7. Unasema ehe. Wala hawatatoa tena sadaka zao. Musa anasema wanadamu hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Kwa wale majini ambao wafuate waliofanya uasherati nao. Ambao watu walikuwa nafuata majini kufanya uasherati na nao. Malisa. Sheria hii, sheria ya kutofuatana na majini itakuwa sheria ya milele kwao. Itakuwa ni sheria ya milele kwa kizazi baada ya kizazi. Kwa hivyo Musa anaambia watu wasishirikiane na majini. Muhammad unasemaje? 46:29 Qur'an. Hatari sana. Musa anasema watu wasishirikiane na majini, sawa? Naam. Muhammad unasemaje? Maana wewe umeanzisha Uislamu na Uislamu umejaa kindube. Muhammad unasema nini? 46:29 Qur'an. Twende. Na kumbusha tulikuletea ni kundi la majini. Ati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakumbushe Muhammad nilipokuletea kundi moja la majini kuja kwako kutekeleza Qur'ani. Ndio. Basi walipohudhuria walisema kuambiana. Wakati majini walihudhuria kisomo cha Qur'ani walisema wakiambiana, nyamazeni. Nyamazeni majini. Msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Ati majini washenzi wanasema Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Ni wajinga sana majini. Twende. Niendelea kusema. Twende. Ilipokuja somo, iliposoma Qur'ani kwa majini, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Wakarudi kwa Uislamu majama zao wakiwaonya. Wakasema nini? Enyi watu wetu. Kumbe Waislamu na majini wanaitana watu wa watu wao. Twende. Niendelea kusema. Sema. Hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Ati majini wanasema Qur'ani imeteremshwa baada ya wa Musa. Wajinga sana. Kwani Qur'ani iliteremshwa baada ya Musa? Majini kumbe ni wajinga hivi. Na watu wameamini ni kitabu ya Mungu. Majini wanasema ati Qur'ani imeteremshwa baada ya Musa. Majini, Muhammad alipokuja akasema kuna ushirikiano wa watu na majini. 72:1 Qur'an inasema. Wewe vipi? Utatuambiaje huyu nabii wa kweli na amegongana na Musa?
Unataka kuniambia Muhammad na Musa wakipatana watakota, wakikula lunch pamoja ama ni mangumi watakulana? Maana Musa alisema wewe watu washirikiane na majini. Muhammad akasema hapana, tunaweza kushirikiana na majini. Twende hiyo. Kuru. Kuru. Sema. Sema Muhammad. Nikuniliwa kwangu ya kuwa. Nini? Kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema. Muhammad anasema kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema. Hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ninayo. Inaongoza katika uongofu. Kwa hiyo. Kwa hivyo tunaiamini. Ati majini wameamini kitabu gani? Qur'ani. Wajaribu kuamini Biblia wachomeke. Wajaribu. Lakini Qur'ani wameamini. Twende. Wala tunamshirikisha yote tena na Mola wetu. Na kwa hivyo tukufu wa Mola wetu. Umetukuka kabisa. Ha? Hakujifanyia mke. Mola wa nani? Wala mwana. Mola wa nani? Wa majini. Hana mke wala mwana. Kumbe Mola majini ndio hana mwana. Na Mola wa Musa hako na mwana? Hana mwana. Majini ni wajinga sana. Kwa wanasema Mungu hana mwana, wajinga sana. Ningekuwa na kiboko ningewatafuta mali wako niwatandike moja baada ya mwingine. Maana majini ndio wameleta somo ya kwamba Mungu hana mwana. Sasa piga 14. Ninasema majini. Nasi wamo miongoni mwetu. Majini wanasema wamo miongoni mwetu waliosilimu. Ati waliosilimu. Ati waliosilimu. Muhammad anasema majini wamefanyaje? Walisilimu. Kumbe majini wamefanyaje? Wamesilimu. Kumbe wanafanya ibada wapi? Msikitini. Na wanasema wanafanya ibada wapi? Huko huko msikitini. Wewe unaweza fanya ibada na majini? Hai wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona? Watu wanasema ni ibada ya Mungu. Sasa angalia. Nabii wa kwanza aliyesema watu na majini wanaweza kufanya ibada pamoja. Hakuna vitu kama hivyo. Twende kwanza hiyo. Isaia unasemaje? 13:19 Isaia. Unafanya mchezo. Hii mahubiri tumefanya isiemo isili kila mahali. Hapa hakuna Waislamu. Hakuna Muislamu atapinga majini. Leo wamekubaliana wao. Tena Muhammad anasema ni ndugu zao. Twende. Isaya 13. Twende 40. 20 ndio mzuri. Hautakaliwa na watu tena kabisa. Isaya anasema kule Babeli Iraq hakutakaliwa na watu tena kabisa. Twende. Wala watu hawatakaa ndani yake. Soma. Tangu kizazi hiki hata kizazi. Yaani huko Babeli ya zamani. Mungu anasema watu wasikae huko. Twende. Mwarabu. Ate. Mwarabu. Ata. Hatapinga. Nini? Hema yake huko. Mwarabu wataweka hema yake huko. Waarabu ndio hawa Waarabu. Twende. Wala wachungaji. Eh. Hata laza makundi yao huko. Kumbe wachungaji hawatakuwa huko, ni Waarabu. Twende. Niendelea kusema. Soma. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani. Na nini? Na nyumba zao. Eh. Zitajaa bunde. Twende. Mbuni watakaa huko. Alafu. Na majini. Ati. Na majini. Ati. Na majini. Wata. Watacheza huko. Kumbe majini yako Waarabu. Waarabuni. Leo kenda Waarabuni kuna kisomo kinaitwa Al-Falak. Kisomo cha kuzungumza na majini, wanajua mashehe. Wote waganga na wanaongea na majini. Wote yao. Hei, tunasema ukweli, vitabu viko. Kisema mwe, tunaanza. Yani leo, mabingwa wakizungumza na majini ni mashehe wa Kiislamu. Leo ukitaka kujua mganga hatari, Kendubei, jina lake anaitwa Suleiman, anaitwa Abubakari, au ni mabingwa kabisa. Abdul. Ndiyo hao, Abdul, sijui Rahman nini. Kwa nini? 6:41 Qur'an. Takuniambia hii ndio dini ya Mungu. Piga hiyo. 6:41. Unaona leo watu wanasilimishwa kwa sababu ya pilau. Nimekula pilau, nimeingia Uislamu. Uliambiwa kuna majini. Twende. Basi. Bali yeye ndiye mtakayemuomba. Piga tanbihi. Nasema nini? Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo, makafiri wa zama hizo walikuwa fadhali ka, katika itikadi yao kuliko juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu. Makafiri wa zamani walikuwa fadhali kuliko hao Waislamu wa zama hizi. Hao Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu. Kwanza wanaomba mizimu na makaburi, tena wanaenda makaburini na majini pia, na wanaomba majini. Sema na desi, desi, desi. Na desi, desi, desi. Basi, hiyo ni Qur'ani tumesoma. Sema mwe, na kuonyesha ni yako hiyo. Sisi ya tuongezi na tutoi. Kwa hivyo, tutajua aje manabii. Na leo, unakuta asilimia kubwa ya wachungaji. Wanakwenda kutafuta majini. Unashangaa. Wanakwenda kutafuta majini. Leo wameinuliwa Prophet Ezekiel. Majini yaliyo nayo ni makubwa. Maana yale yalikuwa nayo uhuri, yanaanza kuisha nguvu. Tena, majini wanapewa watu kwa sababu ya mali. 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 Watu wamemuinamia shetani, wako na mali.
Ndio maana mali nyingi inatokea uarabuni. Nashangaa watu pesa wanatoanga wapi? Hapana, majini yako na mali. Yanawadanganya wanadamu. Na Yesu alijaribu kudanganywa na shetani. Soma Mathayo 4 mstari wake wa 4. Biblia inasemaje? Leo wanadamu wanafanya kazi ya majini. Leo magorofa mengi yamejengwa kwa sababu watu walitoa watu wao makafara. Leo watu wamenunua majini makubwa yanavuta pesa. Leo ukiangalia Kenya peke yake unaweza kuhesabu supermarkets ambazo zimeanguka kuanzia uchumi. Siliridhika. Wewe, ukaingia supermarket gani? Nakumat. Nakumat. Siliridhika. Siliridhika. Gani ikainuka? Taski. Siliridhika. Siliridhika. Gani inawika sahi? Dilanis na Naiva. Fanya hesabu yako haraka. Watu wananunua majini na ni njia rahisi. Ananunua majini makubwa na wanauziwa na hawa Waarabu. Maana Waarabu ndio wanauza majini. Mtu anaanzisha supermarket, alafu anachukua shilingi 1,100, anaingia nayo Naivas ama anaingia nayo Taskis. Anaenda anafanya shopping ya shilingi 1,100 na anapatiwa receipt, anatoka. Wewe unaweka shilingi zako 1,100 pale ndani. Jamaa anatoka na vitu vya supermarket. Akitoka ile pesa inamfuata. Yote inamfuata. Ikifika jioni mnafanya hesabu, hamuoni pesa na mlifanya nini? Mliuza na hamuoni pesa. Kesho vile vile wanarudi baada ya wiki moja. Wananunua. Akienda na bidhaa, pesa inamfuata. Inaenda. Ikifika mwezi moja, watu wako na madeni, alikuwa na supermarket, hana pesa, majini imekuta yote. Ndio watu wanafanya leo kazi. Usione magorofa imejengwa hapa. Usione magorofa imejengwa, unaanza kusema watu ni matajiri. Hii magorofa unaona imejengwa hapa na hii petrol station. Watu wamefuga majini inavuta pesa. Mtu asikudanganye. Hebu soma Mathayo 4 ndio niwafanyie niwapatie hadithi. Na karibu akasema watu wamefuga majini leo, Wakristo, Waislamu ndio wenye majini, wanauza pesa. Leo watu makanisani viongozi wa dini wako na majini, wanavuta watu kwa makanisa ya leo na majini. Nitakuonyesha. Twende. Haya kajibu akasema. Yesu akajibu akasema. Enda mahali alinunua juu akaonyesha miliki ya dunia. Mstari wake ni wa 6 ama 7. Twende. Inasema. Yesu akamwambia. Mahali anainuliwa juu. Anaonyesha miliki ya dunia. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Shetani akamwonyesha Yesu miliki ama mali ya dunia na fahari yake. Twende. Akamwambia. Shetani akamjaribu Yesu akamwambia, haya yote nitakupa. Haya yote unaona fahari ya dunia, nitakupa ukianguka kunisujudia. Ukianguka kunisujudia. Yaani ukifanya ibada kwa kunipendeza mimi, ukinikubali, nitakupatia. Mungu Yesu akamwambia. Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Kwa nini? Kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako nawe umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo shetani anaweza kupeana mali kwa sababu watu wameingia kwa ibada yake. Ndio unaona watu wametajirika, magorofa ni mengi. Wao tembea sehemu za Israeli, utashangaa Waarabu wanainua magorofa kila kuchao. Kila kuchao. Na ni magorofa ya mabilioni ya pesa. Kwa sababu wako na mali iliyovutwa na majini. Leo Wakristo vile vile wamefuga majini mengi sana. Ukienda boda ya Busia, ukienda sehemu za Mombasa, ukienda sehemu mbalimbali, hata sehemu za Meru, watu wamefuga majini. Wanaingia tu hapa Tanzania wananunua majini. Tena majini unanunua kulingana na pesa ulizo nazo. Kuna jini yako na nguvu, kuna yule yako na nguvu zaidi, na kuna wale wako na nguvu tofauti tofauti kulingana na pesa ile uko nayo. Kuna watu wamefuga majini. Ukienda kule Siaya, kule Siaya kwetu, watu walifuga majini ako nayo kwa nyumba. Unaona? Jamani, tajiri wa ajabu. Lakini yeye ni mtu ambaye ako na majini. Biblia inasema mwalimu wangu. Nisomee Wakorintho, nisomee ngapi ile? Mathayo 18. Tunaendelea na mada hii ya majini. Inasema, leo walioingia katika ibada ya majini Waislamu, wao wamekubali kabisa. Wanasema majini ni ndugu zao, tena wanafanya ibada na viumbe hivyo. Yesu anasemaje? 18 Mathayo inasema, twende. Pozeni wagonjwa. Yesu akasema pozeni wagonjwa. Fufueni wafu. Twende. Akasema yenye ukoma. Sema. Toeni pepo. Yesu akasema toeni pepo. Toeni pepo. Leo ukienda kwa msikiti, mtu amepagawa na pepo hawezi kutolewa.
Kama nasema uongo niambie. Ah, pepo atolewe msikiti, shehe na mshika masikio anatoa adhana. Mtu akivamiwa na jini leo. Niliona siku nyingine kule Mombasa, majini yalikuwa yamevamia shule fulani mwanao. Ndio. Alafu Bombolulu. Alafu watu wa jamii wakaenda kuita religious leaders. Wakaenda kuita nani? Religious leaders, viongozi wa dini, wakaita shehe, wakaita wachungaji. Sawa? Padri. Ili wakuje wajaribu kuomba majini yatoke. Nilishangaa. Kwa sababu shehe wa msikiti alikuja na mbuzi. Alipokuja na mbuzi akachinja mbuzi. Alafu akatoa adhana, wanakamata yule jamaa aliyepagawa na jini, wanamkamata sikio, wanasema Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alafu anasubiri kama jini itatulia. Maana ni marafuku kumtoa. Kwa nini? Rudi 46 29 Qur'an. Marafuku. Huwezi kumfukuza jini. Kwa nini usimfukuze? Maana ni ndugu yake. Sasa utamfukuza ndugu yako ama utamuongelesha atulie. Ama utampiga bakora. Unaona siku moja kwenye hadithi moja. Soma kwanza hiyo. Soma piga kwenye tarbia. Mtume. Mtume kama alivyopeleka kwa wanadamu. Waislamu wanaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyopelekwa kwa wanadamu, ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Nani mtume mwingine aliwahi pelekwa operation kuokoa majini? Nani? Nani mwingine? Soma hiyo. Kama Qur'ani nzima inavyoonyesha, twende. Na hadithi za mtume zinavyoonyesha. Maliza. Lakini namna alivyokuwa kukutana nao, Muhammad anasema namna alivyokuwa kukutana na haya majini, hatujui sisi. Hata Waislamu hawajui, anajua sio kukutana na majini. Twende. Tunayakini tu kuwa nini? Alikutana nao alipokutana na majini na akafunza aliyojua yao. Ati Muhammad alifundisha mapepo. Anawafundisha waokoke. Waokoke. Twende. Na wakati mwingine akitoa jawabu nzuri kuliko za wanadamu. Ati majini walikuwa natoa answers, jawabu nzuri kuliko wanadamu. Wanadamu. Twende. Kama pale waliposomea Suratul Rahman. Kama vile walivyosomea Suratul Rahman. Kama vile fawia alaini rabikumata kazitivuan. Ehe. Yani basi hivi katika neema Mola wenu. Ehe. Mnaye ikanusha. Twende. Basi mtume akifika kipande hiki. Ehe. Walikuwa wakisema. Nini? Fala tahamdu. Ehe. Yani hakuna yote katika neema zako. Ehe. Mnaye ikabisha. Kutuwe ikadibisha. Twende. Bali kuna kuzukuru. Endele. Na mtume aliwaposomea binadamu. Mtume alipomaliza na majini akaenda kuwasomea binadamu wa Islamu. Hawakujibu chochote. Wale hawakujibu chochote. Mtume akawatayarisha. Hapa ndiyo kuna point. Ati Mtume Muhammadi akawaambia wa Islamu. Akawaambia. Eh. Ndugu zenu za wakijini. Ati. Ndugu zenu wakijini. Ati. Ndugu zenu wakijini. Ati. Ndugu zenu wakijini. Anatangaza ya kwamba majini ni ndugu za Waislamu. Jaribu kusema ni ndugu yangu. Mimi si ndugu yangu. Peleke polisi. Sasa jini yatakuwa aje ndugu yangu? Wewe jini ni ndugu yako? Haya bana. Jini hawezi kuwa ndugu yetu. 12:9 Ufunuo. Utakuwa aje ndugu yetu? Unasema? Wewe rafiki yangu, hata kama ni wewe. Hata kama unakulanga ugali na paipai. Na miwa. Na miwa. Jini yatakuwa aje ndugu yako? Na watu bado wanasema ni ibada ya Mungu. Tume. Unasema? Nini? 12:14 Nataka 9:9 Wewe unasema? Yule. 12:9 Ufunuo. Yule jeko akatupwa. Joka ibilisi chini alifukuzwa. Yule mkubwa. Twende. Nyoka wa zamani. Haitwa ibilisi. Na shetani. Au. Au danganya ulimwengu wote. Kumbe anadanganya dunia hiyo yote. Na leo kuna watu wanasema ni ndugu zao. Ni ndugu zao. Unaona hiyo ni tatizo. Twende. Akatupwa hata nchi. Shetani chini alitupwa hata nchi. Na malaika zake. Wakatupwa pamoja naye. Na watu wa Mungu watamshinda eh? Hatuwezi kukubalia na jini. Twende mstari wake ni wa 10. Nikasikia sauti kutoka mbinguni. Iki? Ikisema. Sasa. Naweza kumekuwa wokovu. Kwa? Na nguvu. Na ufalme wa Mungu wetu. Twende. Na mamlaka ya Kristo. Wetu. Wewe wake. Kwa nini? Maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu. Shika hiyo point. Majini walifukuzwa kutoka mbinguni mshitaki wa ndugu zetu. Wewe washitakie mbele za Mungu wetu. Musa. Mchana na usiku. Nao. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Watu wa Mungu watashinda majini mapepo kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa neno la ushuhuda wao. Tulia. Kwa hivyo tunamshinda ama tunakubali yeye ni ndugu yetu? Tunamshinda. Muhammad akasema majini ni ndugu za Waislamu. Akasema.
Nabii gani mwingine alitangaza undugu kati ya ibilisi na wanaadam? Yupi? Unaona sasa hii balaa inakuwa ni patashika, suruali kuchanika, suruali kuchanika inakuwa ni matatizo. Kwa sababu gani? Unaposema ya kwamba majini ni ndugu zangu, mimi ninaofia, ninaogopa mwalimu wangu. Naam. Kwa nini tunaogopa? Hebu soma, tunapiga hatua eh? Ndio. Sasa sikilizeni wapendwa. Leo tunaangalia manabii waliokuja na mafundisho yao, wakateka dunia, na Muhammad ndiye wa kwanza kusema Yesu hakufa msalabani. Hayo mafundisho yalitoa wapi? Qur'ani sura ya 4 aya 157 inasema hivyo. Inasema, inasema inna katalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu wama salabuhu walakin shubiya lahu. Ndio anasema hivyo. Piga vitu. Na kwa ajili ya kusema kwao. Na kwa ajili ya kusema kwao. Hizi tunamuua Masihi Isa mwana wa Maryam. Mtume. Mtume wa Mungu. Ne. Hali hawakumuua. Hawakumuua Yesu. Wala hawakumsulubu. Kwa hivyo anasema Yesu hakusulubi. Hakusulubiwa. Akisikia ukisema Yesu mkombozi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, anakuita kafiri. Kafiri. Imani hiyo umetoa wapi? Hakuna nabii aliwahi kufundisha watu wahusikane na majini. Hakuna. Ni Muhammad ndiye wa kwanza. Tena isitoshe, sikiliza. Tunaangalia sasa. Biblia iko wazi na inasema shetani hana nafasi kwa maisha ya watu walioamini. Na ninaona ukisoma ndani ya Qur'ani, Qur'ani inasema shetani alifukuzwa kwa sababu ya tofauti. Bali wangu. Sikiliza sababu ambayo Muhammad ametoa, Suratul Kahf. Sura ya 18 aya ya 50. Nataka watu wasikilize hiyo aya. Katika Biblia shetani alifukuzwa maana alileta madai kinyume cha Mungu. Akajaribu kupinga serikali ya mbingu. Hiyo ni Isaia 14:12 mpaka 17. Lakini ukirudi ndani ya Qur'ani, soma sura ya 18, Suratul Kahf. 18:50. Sikiliza. Nasema, twende. Nakumbukeni nilipowaambia malaika. Ati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu. Kwa hiyo malaika wote waliambiwa na Allah wafanye nini? Wamsujudie Adamu. Alafu basi wakamsujudia. Malaika wote wakamsujudia Adamu isipokuwa ibilisi. Isipokuwa ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Ni nani waliambiwa sujudie Adamu? Malaika. Na ibilisi hakusujudia, maana alikuwa miongoni mwa malaika, mwa majini. Alikuwa miongoni mwa majini. Endelea. Na kavunja amri ya Mola wake. Ni amri gani alivunja? Ni nani? Ngoja. Ni nani waliambiwa wasujudu? Malaika. Shetani hakusujudu kulingana na Qur'ani, kwa sababu alikuwa miongoni mwa majini. Ni majini waliambiwa wasujudu ama ni malaika? Malaika. Na yeye hakusujudu, maana hakuwa malaika. Hakuwa malaika. Alikuwa jini. Nani aliambiwa wasujudu? Malaika. Sasa si kulingana na Qur'ani, shetani alifukuzwa kwa nini? Si alionewa? Alionewa. Eh, si malaika waliambiwa sujudu, si majini. Sasa yeye akakaa kando. Kambia wewe umevunja amri, toka. Sasa atoke, na yeye si malaika. Angalia watu. Alimuonea. Eh, si alionewa? Ana Allah alimuonea. Eh, na ndio sababu, kwa sababu alisema alionewa, si ndio? Ndio. Aiya. Jini hakuwa malaika. Hebu rudia hilo andiko. Ninasema. Sikiliza. Na kumbukeni nilipowaambia malaika. Kumbukeni Allah Tabaraka wa Taala alipowaambia malaika, "Msujudieni Adam." Yaani malaika wote waliambiwa fanye nini? Wamsujudie Adam. Alafu basi wakamsujudia. Malaika wote waliojua sisi ni malaika wakamsujudia. Usipokuwa ibilisi. Kwa nini ibilisi hakumsujudia? Hakumsujudia. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Alikuwa miongoni mwa majini. Nani waliambiwa usijudu? Malaika. Shetani hakusujudu, maana alikuwa miongoni mwa majini. Akaambiwa toka. Kwa nini alifukuzwa? Alionewa. Alionewa. Kwa sasa nikiita wanawake wote hapa kinipe, niambia wanawake wote, pangeni hapa line, mchukue unga. Alafu nione ndume mwingine anasimama simama hapa ijapanga line, mwambie wewe. Wewe umevunja amri yangu wewe. Toka hapa Kenbe, amevunja amri yangu gani? Ah, kuna amri amevunja. Niliambia nani wapange na wanawake. Na yeye alikuwa mwanamke. Haya si mwanamke. Sasa nikimfukuza, nimemuonea ama ama nimempenda? Unamuonea. Eh, nimemuonea, maana amri haikuwa ni yake. Nakamata hiyo. Sasa leo wanadamu wamefuga majini, wengine wakitua na wengine pasipo kujua. Tuanze. Leo duniani kuna majini wengi. Kuna wale wanapatia watu mali za kuwa na mali za dunia. Watu wanatoana makafara. Kwa sababu majini hawawezi kukupatia mali bure. Lazima utatoa mmoja wenu kafara. Nimewahi kutembea sehemu mbalimbali mwalimu wangu.
nimetembea sehemu za Kisi, nimetembea sehemu za Meru, nimetembea sehemu za Isiolo. Unakuta familia za watu matajiri mwalimu wao. Ndio. Unashangaa hao watu hii utajiri wametoa wapi? Nimetembea mpaka sehemu za Ngong, unakuta watu ni matajiri, sawa? Naam. Lakini ukiangalia vijana matajiri